Deacon, na tugatiria leo the meguku, our people's deputy president Rigathi Gachagua, na aikaria guku muriega. Muriega rege. Nie ne dake na nikuigua protocol uri irathomo. Ati turaiga the people's deputy president. Nio na gagweda uthondeke bisha imwe njega muno umiandike hari iguru the people's deputy president tumishuragie mucie matukaine na kuria kungiguthe ni mamenye iguru ini cito sindio poleni ni doka de mucherere uguo tiguo ngoragwo huana ni tondu ni nguthiete kanitha ndumitwo ni our people's deputy president Rigathi Gachagua nyuma ICK Korea St James Cathedral Kiabu todo ni kuo our people's second lady Dorcas Rigathi Gachagua ekuhujagia anoginye ngimwel kamire githitiguo kwa hivyo datengera daiga noginye igiuka ningeza tunyitanana na our deputy president pamoja na mheshimiwa Munyoro na wengine ningeza tumuumiririe tumuire ithwe tutiragwagwa ithwe tukora turugamite na Rigathi Gachagua, deputy president, todoriwe twathurire. Ucio ngi ni hatiri handu ndimuthurire. Hatiri handu ndaikirie kura. Kana wenu waikirie. Na rekei ndimwire andu aitu. Itakwenda kwaria muno. President, nani hagwetwo haha ni Major Dong, mheshimiwa. Kiria kiratumire president akaje adani. Abunge marahura ruhi tatwana twanathari. Marakena na marona ni ene makena. Nui marakena nida niki. Todo dhamiri siyao ito ile mere ito guwa mareka ne uru. Their conscience has always been telling them Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time, ataona sisi ndio tunaongea ukweli. Na sisi tunasema, tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema, anawararu mado buge na magatheka. Ili kama maiguide. Akiuga he wadho, abuge maregete kuhitukia. Urioretuo conflict of interest. Na wadho shirauga atiriri, todo no godui. Conflict of interest. Uraiga we, urarutira wira thirikari. Kanona we muthure. Mudu mwetainuo, muthuri waku, mutumia waku, ciana ciaku. Sitiagirwo kuruta wira na thirikari. Na uganyita baru kiasi. No ni ngurehe amendment. Thini wa watho ucio. Ona we mubuge, dwagirio kuhikia mubuge mwenzako. Ndikano anyita. Ati CDF usitomo si alagereriye mwikiria. Eh? That is the highest sign of conflict of interest. Sindio? Sababu wewe ukiwa hapo uko na CDF 200 million. Huyu mwingine ako na CDF 200 million. Alafu wewe sheria inasema brother wangu asifanye kazi na serikali. Bona bibi yako ama bwana wako anafanya kazi na serikali. Kwa hivyo mmoja lazima afanye resignation ama muachane. Ndiyo kama mama nyora de lauga. Eh? So hiyo hapo niko na rais. Hiyo sheria ikuje haraka. Ndio tuweke hapo ndani tuseme pia wewe conflict of interest ni kukua mnalipwa allowance the same 2 per diem the same 2 mnapewa gari 2. Ai, hiyo ni conflict of interest hiyo tutakataa. Hiyo tutakataa. Ya mwisho. Your Excellency. Watu wa Kiambu wanakupenda. Na wamenituma sababu